Wichino. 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 Zuko with the work dead. Zuko. Mwana ongeza. Kwa msaji wa mkulu wafuka kubudidi. Kani ya wata? Zuka, zuka. Mwete te chukulo kia fuka kubudidi kulabi. Kida babini. Ochia fuka kubudidi. Eh? Gwe. Ebati. Ebati. Ebati vya abadeji. Ndi mwaka tuli. Fabali musiri nge suri nga kaa tonyewa. Iwange nga wakalu. Ndeka. Uwa chini wane kumwengi. Omsirogu wa mtu. Omkulu nga gunye. Hii wabla wana nisajia guoswa aza. Daba laba laba omsuro. Aringa mwana mtu. Eji emiaka. Uwa chini wane kumwengi. Chuna gona gona omsirogu wa mtu omkulu nga gunye. Nanga wakazi tufumbirwa na ye. Kale radia bisa angao. Akati, nyabo, tuzi, desa mjao. Nienda kufumba mkwano. Zino zonda sente. Mkwano koleja. Mkwano wama kanjize. Bakugawa yeto manje tuvudde. Gwenyako manje mvudde na ye. Sikusanze ngonoa. Manje mvudde na ye. Sikusanze ngonoa. Manje mvudde na ye. Maso jinge. Vira kwa tanenta utambulo genye. Gandaga wa. Tambulo genye. Kala makaga bu. Asinga na ya ingira. Asinga na ya ingira. Njaku kwa mkwano. Njaku kuchano. Mulabe. Kwa tanenta uyo genye. Kwa beko. Tambulo gende. Sikwenda.